إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، مهى الله به الظلمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها ونهارها سوى لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. مع حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول عليه الصلاة والسلام: نعمتان مقبول فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وتكفوا إسلام ما لك نشكر الله سبحانه وتعالى لكم تكير رحمنا من كنغوص وأمة تمويت محمد صلى الله عليه وآله وسلم katika juma hili ningependa tuishi na neema moja miongoni mwa neema alizotuneemesha nazo Allah jalla wa ala. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam akitwambia ya kwamba ni'matani maqbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wengi wa watu wameshindwa kuzishukuru neema hizo. Kisha Mtume akatwambia as-sihhatu wal-faragha, kuwa na afya njema, afya nzuri na kupata nafasi. Juma hili Allah akitujalia, neema hii ya kwanza aliyoitaja Mtume alayhi salatu wassalam, as-sihha, afya. Yawezekana mmoja wetu kwa kuwa hajatahiniwa,
hajaingia bado kwenye mtihani wa marad, akaona kwamba ni jambo la kawaida. Pamoja ya kwamba ni neema, au yawezekana baadhi ya watu ima daktari au asiye daktari, akachezea afya ya mtu akimpotezea neema hii asiha afya. Ni wito wa kila jamii, ni wito wa kila mtu, kila kukicha aomba apate afya njema. Ni kila nchi kijikinga na maradhi na kutafuta visababu vya kuleta amani ya afya ipatikane ndani ya nchi. Mtume alishatangulia kuliona hilo akisema kwamba hii ni neema ambayo wengi wa watu wameshindwa kuishukuru neema hii. Hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wassalam, atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jismihi walahu quta yawmihi, yeyote miongoni mwenu atakaye pambazukiwa aminan fi sirbihi, akiwa ni mwenye na amani kwa watu wake wa familia, watu wake wa nyumbani, muafa fi jismi, naye akiwa ni mwenye na afya njema, ni mwenye na afya nzuri, walahu quta yaumihi, mtu huyu akimiliki chakula chake cha siku moja, fakaanna mahizat lahu dunia, mtu huyo anakuwa ni kana kwamba mtu aliyeikusanya dunia yote kwa vitu vitatu: familia yako ni yenye na amani, haiumwi, ina amani ya kutokuuliwa. Hili la kutokuuliwa iwezekana sisi tusilijue, lakini wale wenzetu wanaoishi kwenye mitihani ya vita kila siku neema hii wameijua. Muafa fi jismi, kisha kapambazukiwa wewe ukiwa na afya nzuri. Afya nzuri wewe ukahesabika kana kwamba umeikusanya, dunia yako yote, hata kama usiwe na magari, hata kama usiwe na majumba ya kifahari, hata kama usiwe na mali, lakini Mtume akuhesabu wewe ni kana kwamba umeikusanya dunia nzima, ni kana kwamba umekusanya kheri zote, afya. Na Mtume alayhi salatu wassalam akituambia kwamba ihtanim khamsan qabla khamsin, jitumie mambo matano kabla ya matano kukupata. Jitumie mambo matano kabla hujapatwa na mambo matano. Famina al-khamsa, sihataka qabla siqika, jitumie kheri wakati uko na afya nzuri kabla wewe hujapatwa na maradhi. Nafasi, ya afya njema. رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أصبح وإذا أمسى دعا الله وقال. نتوما عليه الصلاة والسلام alikuwa kila siku kunapopambazuka na inapokuja jioni kumwomba Allah na kusema, Allahumma إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي. إيه الله نيني نكوانبا ونيبي ونيباتي مسماها ومدام بيانغو والعافية لو نيباتي آفيا جيما في ديني
wa duniani, katika dini yangu na katika dunia yangu. Duniani tunaumwa, Allah katuumba kisha katutahini kwa mitihani mbalimbali. Miongoni mwa mitihani hiyo maradhi mbalimbali, lakini pamoja na kutuwekea mtihani huu hakutuacha hivi hivi, akatuwekea njia mbalimbali. Miongoni mwazo ni dua, akawa mja anahitajika amwombe Mola wake subhanahu wa ta'ala kila asubuhi na jioni, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dini wa duniani, ewe Allah nakuomba unipe afya njema, unipe msamaha na afya njema duniani na akhira. Kwa maashra Islam, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam suala la afya kanichukulia umuhimu wake, ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wa sallam lam yatrukna hakadha, hakutuacha tuhivi hivi, akatuelekeza mpaka yale yenye kusababisha maradhi tuweze kuchukua tahadhari. Tuweze kuchukua tahadhari kama madaktari ahyana yakulu lana al-atibba, madaktari wakati mwingine anatuambia prevention is better than cure, kwamba kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Kwa maana ukishachukua kinga ya mwili wako hauwezi kupatwa na maradhi, au kama mwili wako ukiwa na kinga hata maradhi yakikuingia kukuathiri sana ni ngumu kuliko kawa hauna kinga. Hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam za kuonyeshea ishara hiyo kwamba chukueni tahadhari. يقول عليه الصلاة والسلام إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليطمسها ولينزعه. بيندي إنزي أنكو أنكيا kwenye kinywaji cha mmoja wenu basi namzamisha kwenye kile kinywaji kisha namtoe kisha amtoe. Mtume atambia kwa hakika moja ya ubale wake, fa inna ahada janahi, hakika ya moja mabawa yake, idaha moja wapo fihi da, kuna gonjwa katika yule nzi, bawa moja wapo lina ugonjwa na lingine lina tiba yake, hivyo mzamishe nzi yule ili uweze kutibu maradhi yake, ili uweze kuondoa sumu ambayo pindi utakapokunywa bila kumzamisha naweze kukudhuru mwili wako. Kuilinda afya, kuchukua tahadhari, hadithi yatuonyeshea tahadhari ili kwamba tusije tukaingia kwenye madhara. Ingawa inawezekana mmoja wetu akaona ni uchafu, wacha kinywaji hichi nikimwage, umefanya israfu na unapata dhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huku maelekezo ya Mtume akikuelekeza kwamba mzamishe kisha endelea kunywa kinywaji chako, utakuwa umeondosha ugonjwa ule. Na hadithi na nyingine riwaya inaendelea kusema, nzi anapoanguka anaegemea bawa lake lililokuwa na ugonjwa, hivyo anapoanguka anaacha maradhi pale, hivyo utakapomzamisha bawa lingine linakuwa ni tiba. Maashara Islam, hada hadithi tahadhari ili tusije tukaharibu afya zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea tena kwenye mfano mwingine akituambia, naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tanaffukh fi al-ina au fi al-sharab, Mtume atukataza tusipulizie au kupumua kwenye kinywaji. Pili, mmoja wetu anapokunywa kinywaji, Mtume anamkataza kwamba mtu huyo asipumue ndani yake
kwenye kile chombo anachonywea maji au anatumia kinywaji chake, asipumue. Mmoja wa masahaba akamwambia, ya Rasulullah, fa inni ara qadhatu, mimi naona uchafu kwenye haya maji, labda ni glasi imejaa, wakati mwingine kunatokea uchafu. Mmoja wetu anachukua glasi ile, alafu anapulizia kwa mdomo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ondosha uchafu, lakini usipulizie, ondosha uchafu, ima kwa kumimina umwagike uchafu ule, au kwa kuondosha kwa kuchuja kwa njia nyingine, lakini usitumie mdomo wako kwa kupulizia, kwa sababu yale yanayotoka kunakuwa na bakteria ambao wanahitajika watoke. Ikiwa kama utawarudisha kwenye chombo chako, inakuwa ni sababu ya kukudhuru wewe mwanadamu, kwa sababu umetoa bakteria wachafu, alafu tena unawarejesha kule kule. Ndio pale akikwambia asipumue mmoja wenu, na wala asipulizie kinywaji chake, ili kuchukua tahadhari. Maashira Islamu, wakati tunapopumua tunatoa hewa chafu, tunapovuta ndani tunavuta hewa nzuri. Kila unapotoa hewa hii inahesabika mbele ya wataalamu madaktari, unatoa hewa chafu, carbon, hewa chafu. Hivyo ikiwa kama utakunywa wewe huku bado chombo chako kiko hapa, unapumua, unasababisha madhara ya kujidhuru wewe mwenyewe, au ukipulizia kinywaji chako kwa mdomo wako, unasababisha madhara ya kurejesha wale bakteria au ya vile vidudu ambavyo umevitoa nje, unavirejesha tena ndani. Maashara Islam, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizilinda afya zetu, akizilinda afya zetu, ili kwamba kila mmoja wetu aweze kuchukua tahadhari na yale yenye kusababisha yeye kuharibu afya yake, au na yale yenye kusababishia maradhi. Chukueni tahadhari kabla hujapatwa na madhara. Si huko tu, bali mpaka kwenye vyakula, ulaji wetu. Mtume atupangia akituambia kwamba fa in kana la budi, ikiwa kama hakuna budi kula sana, hebu ligawe tumbo lako mara tatu, ligawe tumbo lako sehemu tatu. Fa thuluthu lit'am, theluthi ya tumbo weka chakula. Wa thuluthu lisharab, na sehemu ya theluthi au sehemu moja nyingine weka maji, kunywa maji yako. Wa thuluthu linafasihi, na sehemu kwa ajili ya kupumua. Tumbo lina ujazo wake wa kubeba. Tumbo la mwanadamu lina ujazo wake wa kubeba. Ikiwa kama utakula zaidi na zaidi, wewe unajisababishia madhara. Ndio pale Mtume akutuacha hivi hivi. Famina nnas, baadhi ya watu wakishakiona chakula usahau kwamba tumbo linatakiwa tule kwa viwango, hujisahau kwamba hili tumbo lina kiwango chake lilichokadiriwa. Pindi utakapozidisha ni maradhi umejaza kwenye tumbo lako. Wangapi wanaumwa kwa sababu ya kula kula? Wengi wetu tumejawa na maradhi kwa sababu ya vyakula tunavyokula, havina hatuna hatujali kiwango cha chakula tunachokula. Tunajaza tu, tunajaza, bado sijashiba lete, bado sijashiba lete, sijashiba lete, mpaka unakusa sehemu ya kutia maji, mpaka mwingine afikia hata kupumua na shida. Maashara Islam, tahadhari ya kulinda afya, linda afya yako. Kwa haya maashara Islam, enyi watukufu wa Islam, kwa suala zima la afya, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatujalia ni sheria ya watu kujitibu. Na tiba ziko aina mbalimbali,
na tunaweza tukazigawanya katika vikundi viwili, za halali na za haramu. Lakini kabla kuingia, Imam Bukhari rahimahullah ta'ala atupokelea hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu yaqul ma ansala Allah. Asema Imam Bukhari hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira ya kwamba asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema ya kwamba ma ansala Allah min da'in illa ansala lahu shifa. Hakuteremshapo Allah jalla wa ala gonjwa lolote lile, hakuna gonjwa lolote lile lililoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala illa walahu shifa, isipokuwa lina tiba yake, lina ponyo yake. Hadithi ya Mtume, kila ugonjwa una tiba. Alima man alima wa jahila man jahila. Tumesema ameijua dawa yake mwenye kuijua na amekosa kuijua kwa yeye mwenyewe alipokosa kwamba yeye hajui. Wako walioduswa na Allah, fani ya tiba, fani ya utabibu, kwa kusoma mbalimbali sehemu mbalimbali, ikawa kwamba tunatumia katika kutibu afya zetu. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine walikuwa wakijua kwamba ugonjwa ni kadari tu ya Allah, ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo kanipa na yeye ataondosha, hivyo kanipa na yeye mwenyewe Allah ataondosha. Hivyo wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuliza, ya Rasulullah, ana tadawa kivi tujitibu sisi na haya maradhi tunayoyapata mara kwa mara? Ana tadawa tujitibu sisi ya Rasulullah, wakijua kwamba hii ni kadari ya Allah. Je, tunapaswa mmoja wetu kwenda kutafuta dawa paracetam, katafuta mti fulani, katafuta kadha na kadha, kajitibu? Je, yafaa? Sahaba anauliza hivyo. Faqala alayhi salatu wassalam, na'am, akasema ndiyo, jitibuni. Kisha akasema, ya ibadullah tadawu, enyi waja wa Allah, hebu jitibuni. Fa inna Allah lam yadha da illa wadha shifahu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka gonjwa lolote isipokuwa kaweka na tiba yake. Kisha akasema, illa da'un wahid, isipokuwa gonjwa moja. Qalu wa ma hiya ya rasul, masahaba kamuliza, ni lipi hilo ewe Mtume, gonjwa lisilokuwa na tiba? Qala alayhi salatu wassalam, alharam, nao ni utu uzima. Kisha fikia utu uzima, basi utu uzima hauna tena dawa ya kutibu, urejee ujanani. Maashara isa, ni amri ya Mtume, tadawa. Wanabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ahyana yaudu almarda, Mtume sallallahu alayhi wa sallam wakati mwingine akiwatembelea wagonjwa, fadhata yaum, siku moja ametembea kumtembelea mgonjwa akamkuta hali yake mbaya. Faqala alayhi salatu wassalam, arsiluhu ila tabib, arsiluhu ila tabib, mpelekeni kwa daktari akatibiwe mgonjwa huyo, mpelekeni kwa daktari huyu mgonjwa ili akatibiwe. Daktari ni nani? Ni mjuzi wa tiba ya mwili wa mwanadamu. Mpelekeni kwa wale wenye na ujuzi huu ili waende wakamtibu mgonjwa huyu, ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kuonyesha kwamba suala la tiba ni suala ambalo sheria ya Kiislamu imelichukulia kwa misingi yake ili kulinda afya mwanadamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد،
معاشر الإسلام، ni suala la kulinda afya ya huyu mwanadamu, ni suala la kulinda afya zetu, tukiwa kwamba kila siku tunamwomba Allah atupe afya nzuri kila siku, kwa sababu ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiwa na harakati za kutafuta tiba ya mwili wako, yawezekana mwingine akaja akachezea afya yako. Daktari hana fani ya udaktari, hana fani ya udaktari, akaja akaichezea neema yako aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ikakusababishia maradhi, ikakusababishia madhara ya kudumu, kwa sababu mtu mmoja hakujali afya ya wenzake, hakujali neema hii waliopewa wenzake, wakaona ala fahiya mina, hii ni kazi ya somewa. Si kila mmoja wetu akipambazukiwa basi yeye kashakuwa daktari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wako wanaokwenda kwa waganga wakajitibu, wote wanakwenda kwa ajili ya kutafuta afya, maradhi yamempata. Mja aenda kwa mganga, wakati Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kwamba lam yaj'alillah, hakujaliapo Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi tiba zenu, min haramin, hakujalia tiba ya haramu, hakujalia dawa ya haramu, ikawa kwamba tunaitumia dawa hiyo kwenda kwa mganga. Saidi utajivuna, wangapi wamekwenda na madhara yake waliyopata ni mangapi? Mgonjwa huyu yalla tumpeleke kwa mganga, mwisho wa siku anampoteza mgonjwa yule. Maashara kisa, wengine wanakwenda, ima ni mke wa mtu, wanakwenda kwa waganga, wanasiniwa, ni mambo ya kwenye jamii. Afika kwa mganga, wataka dawa, ugonjwa wako dawa yake ni nayo, lakini sharti yapaswa ingiwe ndani, ifanye kuingizwa kwa ndani, kwa kuwa umekwenda na wewe kila kitu sawa, wa kila kitu kwa mganga sawa, akwambia itajika kuingizwa kwa ndani. Kwa njia gani? Hata kukiingiza kwa njia ya utupu wako. Akafanya visanga mpaka mwisho wa siku mwanamke akubali kuingiliwa kwa ajili tu apate dawa. Chukueni tahadhari kwa wake zenu, wasiende huko, wasiniwe kwa ile tu kwamba mwanamume kachora na herufi herufi kwenye zakari yake, kisha kwamba anamdanganya mwanamke na mtia dawa. Chukueni tahadhari, ushirikino na kupoteza. Ewe ndugu yangu, fikisha ujumbe huu kwa hao, waulizeni hao wake, ikiwa kama watasema ukweli, watawaambia ni kweli haya yanatokea, kweli haya yanatokea. Kwa wale wanaojifanya kuwaganga, wagonjwa pelekeni hospitali, onaneni na madaktari. Ikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam awaelekeza watu kuambia arsiluhu ila tabib, mpelekeni kwa daktari mgonjwa huyu, wewe kwa nini unampeleka kwa mganga? Mkeo, kwa nini unampeleka kwa mganga? Kwa nini unajipeleka mwenyewe kwa mganga? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si huko tu, wako baadhi ya madaktari wengine wachezea afya za watu, hasa wakina mama, wako mahospitali, afika mzazi hali ya mtoto ataka kutoka, nesi utajua mwenyewe bado mpaka mtoto anatoka, wengine wanapoteza maisha watoto kwa sababu ya kusababishiwa na madaktari hawa au manesi wasiojua fani yao yafanyika vipi, wakapotezea watu maisha yao. Maashara Islam, wengine
si daktari kabisa. Hawa ambao wanatuanikia madawa, hawa ambao wanazunguruka kila siku kwenye misikiti, ukimuuliza umesomea wapi tiba hii, na sisi bahati mbaya wenyewe ni wenye haraka ya kununua, akishakuja pale kila mmoja kimbilia, kila mmoja kimbilia, nataka dawa, nataka dawa. Umemuuliza kasomea wapi? Mbona huoni paraseta ikimwagwa pale? Ushawahi kushuhudia paraseta pale ikimwagwa? Kwa nini unadanganyika? Unachukua madawa ambayo baadaye yatakuja kukudhuru. Au wengine tu hali homa zimewajaa, wanakwenda tukanywa mizugwa, tukanywa madawa ambayo ni makali kweli kweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yujibuhu alhalwa walasal, Mtume alikuwa akipendezeshwa sana na tiba ya vitu vilivyokuwa vizuri vitamu na asali, akijitibu kupitia vitu hivi. Leo unakwenda kunywa kikombe, unakwenda kunywa glass ambayo ukali wake inawezekana hivi sasa kakuondolea madhara homa uliyokuwa nayo kwa hivi sasa, lakini je, viungo vingine vilivyoko ndani vinaweza vikaimiliana na uchungu ule? Wangapi wamepoteza figo Waislamu? Wangapi wamepoteza figo zao? Wangapi wamepoteza maini yao wakawa wana maradhi ya kudumu kwa sababu ya madawa kama haya? Maashara al-Islam, arsiluhu ila tabib, mpelekeni kwa daktari. Sisi tunasema kwamba wenyewe tupende pale. Ni wangapi kati yetu sisi tukishaumwa wakati mwingine tutajidhuru wenyewe? Sina shida ya kwenda kupima, sina shida kwenda kuonana na daktari. Yalla famas, naomba dawa ya malaria, kwa kuwa na yeye anauza dawa, hakuangalii umepima au haujapima. Ni biashara, umetaka dawa gani? Mseto, yalla chukua mseto, unakwenda kunywa, haujui kiwango chako cha kunywa, haujui wajidhuru au hujidhuru, haujui una malaria au hauna malaria. Wajidhuru, waondosha neema hii aliyokupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man tatabbaba walam yu'rafu fi tibbi qabla dhalika, yoyote yule atakayesimamia jambo la tiba, atakayesimamia utabibu kabla ya hapo hakujulikanapo na wala hana ujuzi wa tiba, fahuwa dhamin, yeye ana dhamana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini umesababisha madhara fulani na fulani, au watu wale wakaturika kwa sababu yako wewe? Yaja mtu hata hiyo fitishamba haijui, lakini nakwambia hii ni dawa za asili, hizi ni dawa za asili. Wangapi wameturika Uislamu, na zinatangazwa humu, zinawekwa kila msikiti. Laiti kama serikali ingeweka utaratibu au ingeweza kuzuia watu kama hawa, isipokuwa baada ya kuwa na elimu ya juu vile wanavyosimamia, ingekuwa ni bora zaidi. Lakini wanajitokeza, mtu kamaliza, hata mashekhe wengine kamaliza sana, alikamaliza wapi, hajui elimu ya tiba inakwenda vipi, anakuja anauza madawa. Haya ni madawa, yana kiwango gani kwa mwanadamu? Yamehakikishwa na nani? Yamepimwa na nani kwamba anaweza akatumika kwa mwanadamu? Maashara Islam, afya ya mwanadamu si afya ya kuchezea, mwili wa mwanadamu si mwili wa kuchezea. Hii ni neema Allah kampa. Wako wengi wamepoteza viungo vyao, wako wengi wamepoteza figo zao kwa sababu ya watu kama hawa. Chukweni tahadhari, unapomwona kaweka dawa, umejifunza wapi ndugu yangu tiba hii? Uliza uambiwe, uliza uambiwe, zaidi jiongeze. Mbona hatuoni paracetamol zikiuzwa humu, zimeanikwa chini? Isipokuwa tu ni sisi tu Waislamu kwamba tunapenda, bali kumalizia, gonjwa kubwa hivi sasa kwa vijana kwa kule tu
kutaka kukomoana kwenye tendo la ndoa, ima walioa wa mahawara wao nikamkomoe, subhanallah. Biashara iliyokuwa na faida zaidi hivi sasa, biashara ya dawa za nguvu za kiume, wanatangaza utatembea safari ndefu bila kuchoka, safari ndefu bila kuchoka, kwa maana utafanya tendo la ndoa kwa muda mrefu bila kuchoka. Nao vile vile baada ya kutumia haya, vijana wengi wana matatizo kwa sababu wanasababishiwa na haya madawa, vumbi la Kongo, sijui mtigani, sijui mtigani, akajipakaza mengine akanywa, mwisho wa siku hamna kitu. Ni kijana barobaro, lakini hamna kitu, lipo tu. Kwa sababu gani? Tamaa yake, hakutosheka na kile alichomjalia nacho Allah. Kila mmoja kajaliwa nguvu zake za kiume, ya nini ukaenda ukatafute hayo mavumbi ya Kongo? Yamehakikishwa na nani? Yamehakikishwa na nani? Yamethibitishwa na nani mpaka wewe wenda kupaka kwenye uume wako ukajisababishia madhara makubwa? Nani aliyothibitisha hayo? Chukweni tahadhari. Sababu ya hutuba hii ni haya tuliyozungumza. Afya mwanadamu si ya kuchezea. Ikiwa ibada wakati mwingine zinaahirishwa kwa kupelekwa baadaye, kwa sababu tu ya kuilinda hii afya, ili mwanadamu asidhoofike. Ni muhimu gani Uislamu uliochukulia kwenye suala zima la afya? Qala Allah, ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra. Ikiwa kama mmoja wenu kwenye suala zima la kufunga Ramadhani faradhi hii, lakini Allah kakusogezea mbele, ikiwa kama unaumwa au uko safarini, kwamba usifunge, kwa sababu ya funga itaudhoofisha mwili wako kwenye safari yako au kwenye kuumwa kwako. Uko unaumwa unafunga, itadhoofisha afya yako, hivyo acha kufunga. Ikiwa kama hii ibada kubwa Uislamu umechukulia kuiahirisha na kuipeleka mbele ibada, ni kuonyesha ni jinsi gani Uislamu ulivyotilia muhimu suala zima la afya. Aya nyingine, faman kana minkum maridan au bihi adha min ra'sihi fafidyatun min sadaqatin au nusuk. Haji yafikia kipindi mja atakiwa kunyoa, lakini kichwani mwake kuna matatizo, aambiwa kwamba hapana, usinyoe. Tunaokwenda kwenye viwanja vya haji, usinyoe kwa yale matatizo, au kuna adha, kuna udhia. Pengineko mmoja wetu chawa zimemjaa kisawasawa kichwani, kaweka dawa asinyoe, bali alishe maskini au achinje. Maashiri Islam, huu ni Uislamu, rehema kwa waja wake na suala zima la kulinda afya. Ilinde afya yako kabla mwingine hajakulindia. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikeen ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل.